serikali katika miradi na mipango itakayopatia vijana wetu wa Kenya ajira. I want to commit to you ya kwamba priority number one mwaka ujao tutaweka bilioni 100 kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili hawa vijana wetu wapate ajira kwanza. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nawaambia watu wa Nkobo, nataka munisikize kwa makini. Hawa vijana hawa ni watoto wetu tumewazaa. Hawa vijana tumewasomesha. Wengine wako na diploma, certificate na degree. Ni kweli ama si kweli? Kama kuna priority number one, ni vile tutapanga uchumi ili hawa vijana wapate ajira, wajisimamie. That is our priority number one. Na mimi nasimama hapa kuambia kwa mapenzi ya Mungu, next year priority number one tutaweka pesa ya serikali katika miradi na mipango yale tulikubaliana under Big Four, ili hawa vijana wetu wapate ajira. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jambo la pili, nataka tuelewane. Pole pole, my friends. Nataka tukubaliane jambo la pili. Mimi nikiongea na nyinyi saa hizi hapa, wa Kenya milioni 14 wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? 14 million Kenyans today wameingizwa ndani ya CRB kwa sababu ya madeni ambayo hawawezi kulipa. Wengi wa hawa wa Kenya milioni 14 ni wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Kwa sababu hawana mahali ya kukopa pesa, hawana title deed, hawana security. Wakikopa wanakopa kwa mashailo, wakikopa wanakopa kwa mambo ya fuliza. Ndio hawa wananchi wengi wameingizwa ndani ya CRB. Mimi nawaambia mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kwa biashara ya hawa watu wadogo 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 hawa, ili waweze kupata mikopo kwa riba ya chini, ili wasikope kwa Shylock na wasikope fuliza, na wananchi wengi tuwaokoe kutoka mambo ya CRB. Yenye mnanielewa watu wa Meru? Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, 80% of all business is carried out by micro, small and medium enterprise, and these are the people who are suffering the most from access to credit, and that is why we have 14 million Kenyans in CRB today. We must reorganize our financial system so that we remove predatory lenders that are terrorizing our citizens and have put 14 million Kenyans in CRB. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Jambo la mwisho, mimi ninasema mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, mimi najua watu wa South Mendi ni watu wa kulima. Si ni kweli? Si nyinyi ni watu wa kulima? Mimi nawasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo. Tuhakikishe ya kwamba tunasaidia mkulima kuzalisha chakula. Mkulima apate pei ya sawa kwa chai na kahawa na ndizi na mahindi na maziwa. Na mimi nataka nisimame hapa niwaambie, mwaka ujao tuko na milk coolers ambayo tayari tulinegotiate, na milk coolers 20 itakuja hapa Meru County ndio tusaidie wakulima wa dairy waweze kuanza kufikiria vile ya kuprocess maziwa yao. Tunaelewana watu wa Nkobo? Tunaelewana? Sasa ndugu zangu, mimi nataka nimalize na nataka niwaombe kwa heshima.
Heshima kubwa. Niko na maswali tatu peke yake. Niko na maswali tatu peke yake. Tafadhali naomba unijibu. Mutanisaidia kujibu? Maswali tatu peke yake. Swali ya kwanza. Mimi nauliza nyinyi. Mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka, tuongeze vyeo? Hapana. Mnasema kwanza tubadilishe uchumi. Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na tupange biashara ya hawa watu wadogo kwanza. Na tupatie mkulima pesa atuzalishie chakula. Mnasema tupange uchumi kwanza. Wale wanakubaliana na mimi tupange uchumi kwanza nione. Mimi niko na swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi. Tukipanga hii mambo ya uchumi kwa sababu tumekubaliana, mnataka tungoje ile ya juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Hapa kwa hawa vijana. Tuwapangie ajira kwanza. Na tupange biashara ya mama mboga kwanza. Na mtu ya boda boda tumpange kwanza. Na ile micro, small and medium enterprise tuwapangie biashara yao. Na kilimo. Yaani mnasema tuanze hapa chini. Hapa bottom. Hapa bottom. Kwa hawa jobless. Hapa bottom. Alafu tuende up. Bottom alafu up. Yaani mnasema bottom up. Mumesema bottom up. Aya watu hapo hapo watu wa bottom up. Mimi niko na swali ya mwisho. Tafadhali. Niko na swali ya mwisho moja imebaki. Mtanisaidia kujibu? Hiyo swali ya mwisho. Sasa watu wa Nkobo. Mimi nauliza nyinyi. Sisi ndio tuliunda serikali 2013. Si tulikataa ukabila. Si tulikataa chuki. Si tulikataa migawanyiko. Tukaungana. Tukaunda serikali 2013. Tumejenga reli. Tumejenga hizi barabara. Tumeunganisha stima. Tumejenga TTI. Tukaungana tena. Watu milioni 8. Tukaunda serikali tena 2017. Sasa mimi niko na swali. Sasa watu wa Nkobo. Yaani kuna mtu anaweza kutuambia sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili. Tumefanya maendeleo mengi. Ati kati yetu watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza. Mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati atuongoze. Kweli? Honestly. Yaani mimi nauliza nyinyi. Yaani sisi ni watu wazima jameni. Na tuko na akili. Yaani sisi tumejipanga. Tukaunda serikali mara mbili. Mtu anatuambia ati sisi all of a sudden tumepungukiwa na akili. Tukakosa mpango. Mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili. Mtu ya mawe. Mtu ya kung'oa reli. Mtu ya kuvunja machama. Ati akuja atuongoze? Bana. No way. Bana. Siyo ni madharau. Siyo ni madharau makubwa sana. Siyo ni matusi. Watu wawache bwana. Please. Na tumwambie mzee wetu Kiraitu awache hiyo maneno. Awache hiyo maneno. Bana. No. Ama. Hapana. Ama ni aje. Awache hiyo maneno bwana. Hiyo. Sijui kama tunaelewana. Hiyo. I mean. Surely.
yani watu wa Nkobo, surely. Yani kweli tuseme ukweli. Wacha mimi niwaulize. Sawa sawa. Mimi nawauliza siku ile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nkobo, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta kiti ya rais na alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Ile mtu ya katikati watermelon alisimama na yeye? Na hawa wengine wa Sere la kina Gideon Moyo walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru mpaka akakuwa rais wa Kenya? Sasa hawa watu wanatuambia nini saa hii? Ah, watu wawache bwana. Hawa watu wanatubebea ufala. Hapana. No. Ama niache. Sisi tuko na mpango. Si tumejipanga tayari? Si tuko na chama? Hii ya wera ni wera. Hii ya kazi ni kazi. Hii ya ngoengo Hii chama ya UDA. Si tumejipanga? Si tuko na mpango ya bottom up? Si tuko na mpango ya bottom up? Tumejipanga, hatujajipanga? Hebu nione wala wanasema tumejipanga, Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe. Arambe. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Eh bwana, please. Tafadhali. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. So tumekubaliana. Tunatembea pamoja. Tunatembea pamoja. Wapi kura ya hasla hapa nione kura ya hasla, kura ya hasla, kura ya hasla. Basi. Niko na viongozi wengi hapa. Mnajua huyu mungwana hapa? Aya, mheshimiwa. Mheshimiwa Kadhuri Murungi. Aya bwan, aya. Alambe. Alambe. Yundiye. Yundiye. Sasa naibu rais. Sisi hapa Saudi Menti, hapa Nkobo, leo tunataka kukuhakikishia sisi hapa tumejipanga na hasora mia kwa mia. Wacha nione mkono ya hasora. Naibu rais, sisi hapa Saudi Menti, mimi nakushukuru binafsi nikiwa mjumbe wa hapa, sababu ya kukuja leo kuona watu wako mahasora pamoja na kuwasaidia kuendeleza haso zao. Mimi nashukuru sababu wewe ni kiongozi ambaye tunataka. Na niwaambie watu wetu, wakati tulipiga kura 2013, Rais Uhuru Kenyatta alisema anakura miaka yake 10, si ndio? Alisema sisi hapa tumesema wale wetu wanaleta chama ndogo ndogo, hasa wale wameleta ODM, wale wameleta ODM, tunataka tuambie ODM hapa hatutaki kabisa. Hatutaki kitendawili. Nani hataki kitendawili? Kitendawili ya kwenda kabisa. Ya mwisho, nataka hii kuku iko hapa. Nipe hiyo kuku nimeona hapa. Mimi kuku nataka tupatie haso na kuku, sababu alikuwa muzazi wa kuku. Na hii kuku mimi nataka nilipe hii haso na 5,000. Nitalipa kijana 5,000, tupatie haso na zawadi yake. Patie haso na kerema. Kerema. Na kwa hivyo
Sisi vile tunataka nimesema watu wa Nkobo leo. Watu wa Nkobo wote. Watu wa Nkobo wote leo. Tumesema tutawasaidia katika biashara ndogo ndogo. Na naibu rais asante. Na tumesema yule analetanga kitendawili hapa. Yule analeta kitendawili hapa akicheza no peo. Yule analeta kitendawili no peo. No peo. No peo. No peo. Asante sana. Asanti, asanti, asanti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siasa ya wakati huu. Tulisema wakati ule mwingine hakukuwa na pasta yeyote katika mbunge. Na wakati huu mlipokuwa mkichagua, mnajua tuna rais, yule rais wa tano ni mcha Mungu. Anakuwa kwa kanisa kila Jumapili, ni kweli ama si kweli? Na sasa mimi naitwa Bishop wa mbunge. Na kwa sababu tuko hapa, mimi nasema kukumbuka Mungu ni mzuri, si sawa sawa? Wioke mwadhani. Na mumenye wako. Iwona wona vena utu. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tukiwa katika mikono ya Bwana hatuwezekani, ni kweli ama si kweli? Mimi najua hapa Nkobo tuko ni watu wazuri, wafanyi biashara. Wengine wanatoka Central Event kwangu, wengine ni wa sehemu mbalimbali, wengine ni hapa. Kwa hivyo tukisema tunakuja kuinua wakina mama na vijana, tuko pamoja. Kwa hivyo tunasema kazi nika? Kazi nika? Yundie! Kazi ni kazi! Asantini sana, Mungu ambariki. Aya, niko na MCA wetu wa hapa. Asra e! Asra! Asra e! Wewe mdosi, nilikuambia hapa ni kwako. Hapa nilikuambia ni kwako mdosi. Nakushukuru kwa kukuja. Na mheshimiwa naibu wa rais, hii kikundi unaona hapa imejitengenezea nguo. Inajiita Ruto Mashinani. Na ile siku mtu akitandawili. Na ile siku mtu akitandawili alikuwa hapa. Kuna jeshi. Jeshi inaitwa Getonga. Walifinywa sana, na utawaambia pole. Nasema tuko pamoja na Mungu akubariki. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Charity Kagendo. Mama hapa nyumbani. Natafuta kiti ya women rep. Wangapi wanasema mboka mahapu mikono juu? Mikono juu. Thank you. Aya, niko na mama mwingine hapo. Panda. Mama panda hapo juu wanakali. Sana sana. Hey, kaira mita sawa. Asanteni. Asanteni sana, karibu sana. Deputy President wetu tunamkaribisha na nkuro. Tobo kurore! Hey! Akora tuga nkemi. Ari ri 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 ri. Kaere! Ari ri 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 ri. Ibwega sana. Onini betawa Elizabeth Karabuo Kailemia. Ya ndi jina yangu ingine mnaniita mama safi. Tunyamaze kidogo. Nakaribisha future president wetu, the fifth president of the Republic of the fifth president of the Republic of. Tunasema kazi ni asante, nyakarambue.
Rambu. Sawa, thank you very much. Watu wakubwa, Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Kwa majina naitwa Sara Gaki. Na mimi pia ninasema Asla Movement ndio form na kiti na simama ya Women Rep Meru County 2022. UDA. UDA. Kazi ni kazi. Asante sana. Makana Mogaura, mimi ni mama Asala, na niko pamoja na Asala, karibu sana Meru, na tuko nawe, mbampa tumbampa, paka State House. God bless you. 2022, Women Rep, tuko pamoja. Vice President, our Vice President, tunakukaribisha hapa South Menti. Wewe ni rafiki ya South Menti, na tunakuhakishia sisi tunakupenda. You are at hands of the President. Ukirundi wakati ulikuwa hapa, ulitupatia barabara tatu iwekwe lami, haijawahi wekwa hata leo. Ukipata uangalie mambo ya ukulima, Your Excellency, utatuangalia market vile vile variation. Asante. Nafanya na serikali ya kaunti, nilikuwa nimesimama sasa ile wakati mwingine, na hata saa hii niko seneta ndani ndani. Na chama ni hii. Chama ni hii. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naibu wa rais, tunakuambia karibu hapa, huko nyumbani jisikia hapa. Hii ngine ya kutapatapa hatuko. Sisi ni watu wa hasla. Wangapi wa hasla? Wangapi wa hasla? Wangapi watampea William Samoei Ruto kura kwa mikono? Ingine ningetaka kusema, ningetaka kuuliza, tunataka tukitoka hapa Rentore seneta wetu, kila mtu atoke hapa amevalishwa kofia, kwa sababu kuna wengine huko huku huko huku. Hapana watermelon, tunataka barabara moja. Sawa sawa. Tunataka barabara ngapi? Moja. Sawa sawa. Tumekuhakikishia hapa tuko na tuko imara na wewe, na kura zote ni zako hapa South Menti. Mungu akubariki. Haya, haya, Meruwe, Meruwa, Meruwe, Meruwa. Nimeleta salamu kutoka Murang'a. Mumepata? Murang'a tunasema hasla. Nikisema hasla, unasema UDA. Hasla! UDA. Hasla! UDA. La pili, mimi nilikuwa chief whip katika Republic of Kenya. Mnajua hivyo? Nikaambia Uhuru ya kwamba BBI itaanguka. Ilianguka ama haikuanguka? La pili,
Sisi tumeongea na deputy president, nikamwambia akishika usukani asaidia wa Meru kama venye Kibaki alifanya. Akanieleza kwamba appointment nyingi zitatoka hapa Meru. Sinizawa. La mwisho, wale ambao wanasema deputy president asiwe mkarimu, tunawakashifu. Wamekuwa na pesa zao, hawezi hata saidia hasla hata mmoja, lakini deputy president ameitikia kusaidia maskini. Sindio? Tuseme hasla oye! Adwago mwuriaga. Mwuriaga rege. He kaimwena mwaki atia. Ugo ni kwa mkoro muhiana. Nimeleta salamu kutoka Nyeri. Mumepokea? Sisi pale Nyeri ni kama nyinyi. Munajua tangu zamani watu ya Nyeri, watu ya Meru tunaweka kura kikapu moja. Wakati ya Mwai Kibaki mkatushinda. Wakati ya Uhuru mkatushinda. Naona wakati huu mumeamua ni William Ruto. Lakini nahakikishia nyinyi, wakati huu kula ya William Ruto, watu ya Nyeri watashinda watu ya Meru. Haiwezekani. Asante, nimekubali. Haya, mambo ya pili. Huyu mtu naitwa Matiangi na Kebicho wanasema ya kwamba serikali italazimisha sisi watu ya Meru, watu ya Mount Kenya kupigia Raila Odinga kura na nguvu. Wanasema Raila Odinga atasaidiwa na polisi na machifu na nyumba kumi. Lakini tungetaka kuambia hawa wananchi ndio wenye kusema. Ya mwisho, hawa magavana ndio wanatumiwa na serikali kuuza huyu kitendawili. Pale Nyeri tumemwambia gavana wetu, ukituletea kitendawili utazama. Na nyinyi watu wa Meru tumemtuma, muambie mzee wetu Kiraito asisukume kitendawili. Asijaribu kusukuma kitendawili. Nikutware kanela. Harabe! Harabe! UDA! UDA! Nige yako ugetikwe na dhogithi. Bwana asifiwe. Majina naitwa Purity Karambu Mochai. Mimi ni mkaaji wa hapa. Unda. Kasi ni kasi. Unda. Natafuta kiti ya MCA na niko tuko na kundi ya Women Asolas Brigade. Mko wapi? Tunasema Asolas Women Brigade. Tunakusupport na tunakupenda. Mkuwe na wando ye. Bwana Yesu asifiwe. Yundiye. Kazi ni kazi. Leo nimekuja ukaribisha ndugu yangu, rafiki yangu William Samoei Ruto hapa South Imenti. Mnajua huyu mtu ni mungwana. Tumetembea na yeye tangu 2011 na kama rafiki mzuri hajawahi niacha, hata wakati nilitupwa na chama zingine zote kule Egozi alinishika mkono na paka wa leo tuko pamoja. Yundiye. Asante sana, karibu sana Deputy President. Yundiye. Basi yangu ni moja. Naibu Rais, wacha nikuhakikishia ya kwamba kaunti hii kama kuna wangwana, kama kuna watu wa kuamini, watu wako ni msimamo, ni hawa watu wa South Imenti.
Hawa watu vile wamekuambia, naanza kukuhakikishia watisamama na wewe mpaka mwisho. Kweli ama urongo? Hapa ndio pale nilipigiwa kura zile mingi zaidi katika kaunti hii. Ya mwisho niwaulize sasa. Nyinyi mmesikia mkisema ni hasla. Kuna wengine wanaenda wanasema wananusia, nusia, nusia. Mumenusa UDA ama kule kwingine? Muko wapi? Kwa hivyo, kama mumeamua tuko UDA, musimamo wetu ni ya kwamba naibu wa rais tusonge na yeye, na wale wengine wote ambao ni watu wanaomba viti mbali mbali. Iwe kutoka ni MCA, mbunge, na mnaona hata kandendo anataka senator, na waomba.